Vita vilipoanza, vilikuta Watanzania wengi wakiwa wamekwisha pata mafunzo ya mgambo pamoja na mbinu mbalimbali za ulinzi wa taifa. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa kila shina kutoa idadi ya askari waliohitajika. Na namba 4 inaita kinani. Na namba 5 inaita watu 6. Sawa. Sina namba 2 nimeleta askari 10. Asante sana. Pande. Wanamgambo kukusanyika katika matawi yao ya chama, matawi yaliwapeleka katika wilaya na wilaya ziliwapeleka katika makao makuu ya mikoa, ambako walipangiwa kujiunga na kambi mbalimbali za jeshi kwa mafunzo ya juu zaidi. Mama hapo. Jana kwa nani? Profesa nani? Tobi. Tobi nani? Wilaya? Tarafa? Katika usafirishaji wa wanamgambo, magari ya watu binafsi, mashirika na serikali yalitumika. Wanaoishi humu ni watoto wa wakulima na wafanyakazi. Na kile chochote ambacho wanacho wanakitumia humu ndani ni cha wakulima na wafanyakazi. Pana magari hapa ni wakulima na wafanyakazi. Pana majengo ya wakulima na wafanyakazi. Na wakulima na wafanyakazi wenyewe ndio nyinyi. Kwa hiyo naambia ni karibuni nyumbani. Wakati tukiwa hapa mtajikuta kwamba mnaishi katika ushirikiano na umoja. Karibu kila kitu mtakachokuwa mnafanya itakuwa ni katika ushirikiano, kikundi kwa kikundi, sio mtu binafsi. Kwa hiyo hilo pengine linaweza likawatatanisha katika kubadilisha hayo mazingira. Lakini tunawakaribisha tukiwaambia kwamba tutashirikiana wote pamoja mpaka tutakapofikia
hapo ambapo tutaka kufika. Sawa? Wote go stop. Baada ya kupokewa katika kambi, wanamgambo walipimwa ili kuhakikisha Badi shi la pili. Kumbaya shi la pili. Ehe. Soma hapa. Sioni hapa. Uone. Kunja miguu. Alafu legeza tumbo kabisa kabisa. Unasikia? Weka mikono hivi. Mafunzo ya kijeshi na maarifa ya kujihami porini ni moja ya mambo ambayo kila askari ni lazima ayajue. Wengine walipangwa katika vikosi vya kutumia silaha kubwa kama vile mizinga ya aina mbalimbali. Mbinu za mashambulizi za askari wa miguu wakiandamana na vifaru ni moja ya mafunzo muhimu katika elimu ya vita.
kuwa na mgambo. Kila kikundi kilipomaliza mafunzo yake kilikwenda katika uwanja wa mapambano. Kabla ya kuondoka kwenye kambi za mafunzo, wapiganaji wapya waliagwa na wakuu wao ili kuwatia hamasa na kuwaeleza jukumu lao katika kutetea uhuru na heshima ya taifa letu kutokana na uvamizi wa ardhi ya Tanzania. Tunagombea ardhi yetu, hata hewa ya Tanzania ni yetu. Ni lazima mjue hayo ya nyuma. Kwa hivyo, namalizia kusema, sisi wote tusaidiane. Tusaidie viongozi wenu, viongozi wa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu! Kidumu siasa ya ujamaa na kujitegemea! Huko katika uwanja wa mapambano, askari wetu waliendelea kutayarisha mipango ya kumtoa kabisa adui hadi nje.